Hey, hey, mrembo, mambo. Hebu njoo kidogo. Poa. Nataka kuongea na wewe. Unaitwa nani? Wewe niambi kitu. Okay, mimi naitwa Malali. Yeah. The only virgin boy in this town. Na nani ameulizia watu virgin? Ah. Sasa. Hey, watu. Sasa si bado sijakuwa wewe vile mimi ni handsome. Okay, sawa niambie. So, yani ulikuwa umeni nice. Yani vile umepita tu hivi. Ukatoroka na roho yangu nikachukua nikairutisha. Yeye ndo umenitia hapa. No, nimekupenda. Sasa ukinikubali na kumpenda venye huko hivi. No, sichali. Mimi nimekupenda na vile uko hivi. Paka ukipita hivi unanionyesha sura ya mamangu. Mtoto anapendeza. Ati umenipenda na hii mavitu zako hizi mavitu mingi hapa hizi. Hizi zote hizi. Hivi ndo umenipenda. Ah, usijali maitia. Ukiwa wangu mimi nitafurahia. Ah, acha kuniguza. Uwezi ongelea huko kwani? So wewe huwezi kupenda mrehani sana kama mimi? Kwanza uno hiyo ma ni nini hiyo? No, nimekuwa UK. Uko na homa ama shida nini? Nimekuwa UK miaka mingi sana. So, kabisa huwezi nipenda mimi? Nikupende wewe mimi. Nimerogwa. Si unanipenda ndo maidia, nishakupenda. Yaani mimi nishakupenda na roho yangu yote. Niko poa. Sasa shita na gani? Hey boss. Hii mambo imeisha, hii pesa ni imeisha. Umeongea nao? Niko sawa. Umemaliza kila kitu? Nimemaliza kabisa. Oh, yeah. Sawa. Haina shida, niko naongea na huyo mrembo anakakata. Ni boss nawe. Mnyana kai tena nikaje. Ulileta bwana, ulileta gari nyingine siko hapo. Hii ni moja wao, mimi niguze. Mimi niko na magari mingi sana. Hii hata nilikuwa nimenunua mwenye atakuwa girlfriend wangu. Sasa niko na magari mingi tu boss. Sawa, wewe enda kwa pikipiki yako. Wewe kwa sawa bwana. Wacha mimi sawa. Check it babe, sikia acha nikwambie. Mimi niko na job ndo ujue mimi si cheap. Waenda huko unapenda watu wa mapenzi tu peke yake, ulitani hizi na pesa. Kwenda huko kabisa. Mwisho sio sikie. Waenda huko. Sikia nikwambie. Waenda huko. Ni cute una. Waenda huko. Yeye mnapenda wajana ziki mnapenda tu watu wa pesa ndio maana dai mnakimbilia mapapa. Ona nilikuwa sema hivi ndo ujue si mimi si cheap. Nikwambie nakupenda. Nikwambie nakupenda. Nilikuwa nasema ndio usiseme mimi ni cheap. Unipendi na pikipiki lakini unanipenda gari sio? Waenda huko. Sikuwa namaanisha hivyo please. Sikie tu nikwambie basi. Nendo pete papa mkia kuna gari. Ona basi, niza nil basi juu yako. Ona please, aki please usiende tu. Sawa, pewa mikono juu. Waenda huko kumpafu wewe. Aki sikizi, aki mbe alikuwa na gari. Aki mini mjinga, mbona si nge kubali?